Hello. Yehe. Kumekucha tena kwa mara nyingine tena ndani nyumba. Hii ni sauti ya DJ Shiza the principal from Tamil Nadu, Ima the boy. Nikiwa ndani ya kampuni kubwa the next level burudani, nikiwa sambamba na DJ Make the king of the best melody. Hatimaye sasa ile picha ilikuwa inasubiri kwa hamu kabisa. Nadhani watu wengi walipiga simu kwa muda mrefu kuiulizia picha hii. Hey, basi hatimaye sasa DJ Shizo bila kinyongo bila hiana, nikiwa nashirikiana sambamba kabisa na King Medi au Hamisi Kingi, tunaamua kuileta kwenu picha hii ili kusudi uweze kufurahia na kuenjoy katika yote yaliyokuwemo ndani ya picha hii. Najua ni mengi mno tena ya kusikitisha, ya kuchekesha na kufurahisha, lakini je, utafahamu vipi? Ambatana nami, nyazime masikio yako vyema kabisa ili kusudi upate kuenjoy vitu vizuri kabisa ambavyo vimekwenda kuandaliwa na vikakubali kuandaliwa ndani ya nyumba. DJ Shizo, sambamba mimi na wewe, ebu kaa kitako mzee mkubwa. Yera, niko na bosi wangu Hamisi Kingi pembezoni hapo hivi mzee mkubwa. Anasema kitu cha lazima wewe mwenyewe ukikubali, kwa maana sio kitu cha kitoto. Wow. Nini kifuatacho mzee mkubwa? Kitu ni nyingine tena. Hey hey, mambo ni hivi. Yes, moja kwa moja naileta kwako kama nilivyokujuza. Ikiwa sasa ni episode ya kwanza, kigongo kinaitwa My Father is a Hero. Tunasema baba yangu ni shujaa. Kwa nini wanasema baba yangu ni shujaa? My Father is a Hero. Ambatana na mimi moja kwa moja na kileta kigongo hichi kama ifuatavyo. Leo basi tunarudi sambamba kabisa katika zile historia ambazo zilizoweza kutikisa ulimwengu na mataifa mengi yakawa katika wakati mgumu. Leo sasa najaribu kukurejesha katika miaka ya nyuma ambayo hakika sisi wa Tanzania tuliweza kuishi chini ya uongozi wa taifa fulani, lakini hata wa China pia waliendelea kutabika kwa muda mrefu zaidi chini ya uongozi wa Mjapani. Sasa leo nitakwenda kukuonesha namna gani ambavyo Mjapani alivyotumia vigezo na njia mbalimbali kuhakikisha kwamba anajimilikisha vitu vyote. Nikizungumzia ardhi, mali zote ambazo zilikuwa zinapatikana katika taifa la China. Yote haya nitakuhadisia picha hii kiwi na unajaribu kuitizama kwa kina zaidi. Tunaweza kwenda sambamba kama ifuatavyo. Leo sasa ni kijiji kidogo kabisa ambacho kipo pembezoni kabisa mwa mji mkuu wa Shanghai. Ni watu wachache sana ambao wao waliamua kutafutia maisha ya kuishi peke yao, kwa maana tayari vuguvugu la Mjapani lilikuwa limeshaanza kuvuma, watu akaweza kujiandaa kwa ajili ya vita. Lakini sasa siku ya leo watu hao wakiwa katika maandalizi yao hapa na pale katika kijiji chao kidogo, basi lilisikika la mgambo likilia kwamba kuna ugeni ambao umekuja bila taarifa yote, ina maana kwamba ni uvamizi. Wakati huo kuna kijana ambaye anaonekana mke wake alikuwa ni mjamzito na inaonekana dalili kabisa muda si mrefu anaweza akajifungua. Lakini taarifa zisikika kuwa amevamiwa, ilibidi atoke ndani na sasa inabidi kwenda kuungana na wenzake. Kijiji hichi kinamilikiwa na watu wengi mno, wakiwemo wazee, watoto wadogo. Wote waisha kwenda kujiandaa kivita zaidi. Nyota wa sinema yetu ndo huyo unayejaribu kumtizama hapo, ambaye anaitwa Simi Sao. Ni moto mwingine uchali, ni kimbembe. Sasa wanakwenda kuangalia ni nani aliyekuja hapa. Twende sambamba. Xiangqinmen, wamen shi ribengu da heban zashuan. Alikuwa ni kiongozi mmoja wa Japani ambaye sasa amefika katika kijiji kidogo ambacho wa China wanaishi. Mtu huyu wanamtambua kwa jina. Yes, huyu wanamuita Shifu, Japani. Obango. Yes, ni Japani. Jiushi. Zuzhao, kanlai shi tongdao zhi ren, fang tamen jinlai ba. Dui, fang tamen jinlai. Bihua bihua. Watu walitaka kujua amefuata nini? Lakini alizungumza kitu kimoja, hajaja kwa nia mbaya. Anachohitaji ni wao wamsikilize. Lakini moja kati ya wazee ambao ni viongozi Timurida katika eneo hili alisema kitu kimoja: haiwezekani kuweza kumkaribisha mtu huyu, kwa maana hatuwezi kufahamu kwa nini amekuja hapa. Lakini Simsao alisema hivi: mtu huyu tunaweza tukamkaribisha akatuletea vitu ambavyo sivyo vizuri, tunawezaje kumkaribisha? Sasa kila moja alikuwa jaribu kupitola kwake.
见人wakatoa mnyambisi huyu朋友na kosi lake hili不让人amekaa kimya anasikiliza传出去让江湖人笑话是啊对啊伸手不打笑脸人不让人家anasema Samsao usije ukaruhusu mambo hili jambo likatokea wakumbe mtu akawa si mtu mwema kwa upande wetu akatuharibia maisha让道中人进村hapo katikati kuna bonge ya shimo lakini daraja linalotumika kuvuka hapa kutoka tsiki ngome wa China kwenda katika ngambo ya pili walikuwa wa Japani ni katika yani inatumika njia ya ajabu sana kuna minyororo mitatu ambayo imeunganishwa wa China wakasema kitu kimoja kama wewe utakuwa tayari kuzungumza na sisi mazungumzo ambayo tayari umeyaleta ukidekoma ni amana wala haya sio ya ugomvi sasa tunakuomba upambane na kijana wetu mmoja ndipo utafanikiwa basi tutakaribisha katika maa yetu katika mazungumzo Mjapani kwa sababu alikuwa anajiamini sana pamoja na kosi lake anadai amekuja kwa wema lakini sijui kama ni kwa wema kweli haya anadai kwamba anaweza sasa anakaa ulingoni aisha renge zhen lian guo sasa Simsao alichokifanya ni kuweza kuchoma kwanza mnyololo katika upande mwingine akakamata mishale mitatu cha msingi ni kuiteketeza mnyololo yake moto lakini unaambiwa kwamba mjapana alipiga ile mishale haikufanikisha kushika moto ile mnyololo ambayo kwa ameweza kuisimamia yeye sasa basi dogo akabizi upinde wake anamfuata hapo juu mzee cheki kisanga hiki hapa mzee mkubwa ha Wow. Hello. Inabidi sasa pambano mjapana akifanikiwa tu kumcharaza uchali. Simu yao. Basi anamkaribisha moja kwa moja kufanya mazungumzo yake ya neema kama alivyodai. Yes. Watu walikuwa wakishangilia juu ya shule pevu wanajaribu kuionyesha kijana simu yao. Ha, wewe zamini. Shuli ni nyingine, kazi nyingine kabisa mzee. Watu wanatembelea kwenye mnyololo wa ziamini. Mzee. Yes, chaliso mzembe kasembe mzee, ni mwepesi kapreti. Wow. Japani yuko fiti kali kitu wa ziamini. Wow. Iyo. Ala. Bonge ya washi mzee. Mzee akasema nipe la. Oho. Hello mzee. Ni mambo mengine. Japani akapiga bomu kisha akatumkia upande wa pili. Watu waliweza kupiga makofi. Kwa ashiria kwamba shule hii ilikuwa ni nzuri kwa upande zote mbili. Eh, Zhanghe. Zan xianren. Samiao. Zai yu qi liang. Ah, ina tatizo, tumeona uwezo wake. Chorao. Xianren po de zashua qi neng. Sasa mjapani huyu ambaye wanamuita babao. Shenshou bu fan. Guoran shi zashua qi de gaoshou. Alitoa heshima kubwa mno. Qing da ming. Hatimaye basi timurida wa kundi hili lote la wachina wachache. Yeye anasema kwamba tunaukaribisha katika eneo letu. Na tumeweza kuona uwezo wako. Lakini tunatarajia tu mazungumzo ambayo ni mazuri, hatutahitaji ugomvi. Mwamba sasa ilibidi atoe amri. Lakini kumbe uweza amini mjapani huyu kuja katika hili eneo. Ana yake hila. Anakuja kwa ajili tu ya jambo moja. Twende sambamba utaweza kushuhudia mbele ya safari kwa maana hii ni sehemu ya kwanza katika hiki kigongo ambacho kinaitwa My Father is Hero. Haiwang Zuzhang Gexia. Wanasema tunakaribisha karibu sana. Anasema kikweli najisikia amani kwa kuweza kunikaribisha na kuniona mimi ni mtu ambaye ni wa muhimu ambaye nimeyaleta maneno ambayo ni mazuri kwa upande wenu. Anajifanya ni mtu mwenye heshima, mwenye nidhamu, hamna mchezo. Mzee anazidi kumwamini. Anamkaribisha kwa uhuru wote. Anamwambia ajisikie yupo nyumbani. Anasema nashukuruni sana kwa kuweza kunikaribisha. Na imani sikutarajia kama mngeweza kunipokea kwa namna hii. Maana mambo nilojaribu kuyaleta hapa ni mambo ambayo yatakuwa ni faida kubwa sana kwa upande wenu. Sema basi mengine tutazungumza. Karibu basi, karibia huko.
alizidi kupewa heshima na hatimaye sasa mjapani huyo anakaribishwa moja kwa moja katika himaya wa China hawa. Hawajajua maskini wa Mungu. Cheki kwanza alivonuna. Wakati upande wa pili anashuka nyambilisi moja pale. Nyambilisi wa hatari wanamuita Chingamo. Sasa anapewa majukumu. Chingamo anapewa majukumu. Na hatimaye kweli tunaona hawa wa Japani hawajaja hivi hivi. Wamekuja na masanduku, masanduku hatujijua kiundani kuna nini. Lakini tunaona tu yanashushwa usiku na wakati huo wanatafuta sehemu ambao watakaweza kuifanyia kazi yao rasmi. I say. Japani team leader ndio yule jamaa anamuita Abango. Lakini sasa troops nyingine nakabidhiwa kwa kijana ambaye anaitwa Chingamo. Watu naambiwa kwamba siku ya leo alikuwa na furaha kubwa sana wa China hao, kwa sababu imesadidika kwamba wametembelewa na ugeni ambao ugeni huu utakuwa ni furaha kwa upande wao. Hawajasanda kwamba hapa iko shida ambayo itawafuata muda so mrefu bila kujua maskini wa Mungu. Ilibidi zifanyike sherehe mbalimbali usiku wa leo, watu wakeshe wakinywa na kuburudika kwa kiasi kikubwa sana. Abangwali zidi kuambia, ambia kiukweli nimejaribu kuangalia vijiji vingi sana katika hili eneo, lakini nimeona ni sehemu peke yake ya kufikia, kwa sababu hapa naona watu wote mnajielewa. Leo nasema utakipata kile ambacho unachokitaji, utapata burudani na pia utafarijika kwa kile utakachokuona kiona hapa. Vijana wangu wana michezo mbalimbali ambao wanaweza kukuonesha mwenyewe, na imani kwamba utaenjoy vya kutosha. Sasa Bangona yeye anasema kitu kimoja. Hata mimi na imani nipo kwa ajili ya kufurahishana, pamoja ni kuwa nitakuwa na mambo mengi. Sasa kuna moja kati ya watu walikuwa wanapatikana hapa, mzee fulani hivi. Nitakwambia jina lake muda sio mrefu. Yeye alikuwa kidogo na mashaka makubwa mno juu ya ujio wa hawa Japani. Sasa anasema kwa nini mtu huyu mnamwamini kiasi hichi na kila kitu mnajaribu kumwambia? Ameshafahamu ana nia gani? Na wame douchi jingshen. Hao kungfu. Sasa Misawa anasema kitu kimoja tu. Kwa kuwa ameshafika, hatuhitaji aje atusaliti. Na kama atusaliti, na sisi tutaonesha namna gani ambavyo tunavyojiweza. Kwa maana yupo katika eneo letu. Jahaya. Sasa kwa upande wa pili usiku, wakati mambo yakizidi kuendelea mazungumzo yale, huku upande wa pili dogo kijana ambaye wanamuita Changomo yuko na kundi lake la Kijapani. Hawa ni masoja wa Kijapani mzee, japo wamevalia pamba za kiraia. Sasa wanashusha silaha zao vizuri kabisa na baadhi ya mitungi ya gesi ambayo wamefika nayo katika ile eneo. Unaambiwa kwamba watu walikuwa wanapatikana katika kijiji kidogo ambacho kipo nje kabisa mwa mji mkubwa wa Shanghai. Siku hiyo walikunywa na kulewa na kusaza. Watu wakawa tilalila, huwezi kuamini mambo kama hayo. Sasa jamaa analeta ripoti. Anasema mheshimiwa, mipango yote ipo sahihi. Anasema ni sawa. Hakikisheni kila kitu kinakwenda sawa. Imezungumzika kwamba kesho kutaandaliwa bonge ya tafrija, ambao tafrija hii itaendana na michezo ambao wao wanajua ni michezo aina gani. Lakini hata sisi tutaonesha michezo ambao tulikuwa tunayo, lakini michezo hii itaendana na action za kweli ambazo tutakazokuwa tumeziplani. Wezi amini ndo mipango ya hawa watu. Sasa wakati tukirudishwa katika upande wa pili, basi ni katika eneo hili ni ngome ya Japani, ambayo sasa ndiye ngome kuu ambayo inamilikiwa na kiongozi wao mkubwa kabisa ambaye wanamuita Domongo. Aya, sifa. Za hai ta jia bu sheng a. Wakati huo tunaweza kutizama kuna mavazi fulani ambayo yameweza kuandaliwa rasmi zaidi yatakayoweza kufanyika katika shughuli ya kesho. Sasa kijana ambaye wanamuita Samiao, kijana Simisao,
yeye alikuwa anasubiri mke wake maskini aweze kujifungua. Sasa mama yake anamwambia, mbona muda wote unakula zunguzunguka hapa? Weka mbali huko bwana. Sasa jamaa anataka achungulie mke wake kwa sababu anaona muda mrefu sana hamna chochote kilichoendelea. Mama anamwambia upasi kuchungulia. Jamaa anajaribu kupiga chapo. Wakati huo upande wa pili, kumbuka ilikuwa ni asubuhi yake. Michezo ilikuwa imeshaanza rasmi. Wachina wajaribu kuonesha jinsi alivyokuwa maridadi katika michezo. Ni michezo ya hatari. Wamekomaa so polepole, mkuki haupenyi. Sasa huyu bwana mkubwa ambaye wanamuita Abango aliliagiza kundi lake rasmi liweze kwenda kwa kuonyesha vijana, na sasa waianze kazi rasmi. Maskini wa Mungu. Wakati soja marangu yana subili mkwaka jifungua kabeba panga. Simi sawa. Anavunga kama anapita. Nino nakifanya, mbona uelewi? Nasema nilikuwa naamisha tu ili panga mama, hamna kitu. Pumbavu. Pisha huko. Chungulia chungulia, watu wanajifungua. Sasa chali yangu akaona hapana. Ni bora akafyeka hata mambo mapolipoli huko. Ili kusudi akute mke wake amejifungua. Lakini sasa wakati anatoka na kukutana watu wamevalia vitu ambavyo havieleweki. Anasema vipi, nini hiki? Wewe ni mtu kweli? Mama akatoa. He? Kumbe binadamu. Nini tena hiki? Kama kweli, butao butao. Ngalia sana. Sasa kipindi hicho anazuiliwa asiingie huko. Hajumbe. Mbea kitu gani kinachoendelea? Anakuja mzee mkubwa ambaye wanamuita Changamo. Hajakaa sawa. Jamaa aligundua kabisa watu sio wazuri. Sasa walijikuta wanataka kuanza kumwandamisha. Hawa ni watu ambao wamejiandaa kwa kazi maalum. Wana mitungi ya gesi ambayo ina carbon dioxide kali mno. Ukipulizia huwezi kupona. Na wale ninja waliokuwa maagizo katika upande wa pili kutoka kwa yule mkali ambaye wanamuita Obango. Sasa wanamvamia uchali ambaye anaitwa Simisao. Operation imeshaanza, maskini wa Mungu. Jamaa ndo anakumbuka kwamba watu kumbe sio watu wazuri. Wanamshambulia. Upande wa pili, michezo maskini wa Mungu inazidi kuendelea. Wajajua kwamba kumeshanuka tayari. Hapa muda wote anaweza kafa kama nzige. Jamaa anaangalia muda tu mzee. Zame zija de wanyer, xianze ye bu lao shao la. Ni mtu mbaya sana huyu jamaa. Wanamuita Abango. Ana leo mbaya mzee. Ma jianshi jianshi. Shijing xianshang. Sasa mzee wa busala akasimama. Akaambia, natumaini kwamba tumuoneshe michezo mingi sana. Sasa tunatamani hata wageni wetu watuoneshe michezo ambao wapo nayo. Karibu sana mheshimiwa. Anasema, ndugu zanguni, nitaonesheni mchezo mzuri sana, imani kwamba mtafurahi. Naombeni muangalie. Sasa kipindi hicho wanajaribu kuisogelea stage ili kusudi kwenda kuonesha uwezo ambao walionao katika michezo. Wakati upande wa pili, kijana ambaye anaitwa Simisao anaandamishwa vibaya na wa Japani. Lazima wamuue, maana kazi ndio waleta wa Japani ni kuhakikisha katika kijiji hakuna anayesalimika. Na kibaya kabisa, wa Japani wanahitaji hii ngome waitumie kama makazi yao. Unadhani itakuwaje? Shudei kazi. Mambo ni hivi. Sasa kabida jiweke sawa zaidi na kuweza kuikamata vizuri ile palu yake ambayo yuko nayo. Pam pam uvanjele. Yes. Mambo namna hiyo. Wakati huo sasa mazinga umbwe ya hawa Japani wakizidi kuwazubaisha maskini wa Mungu, watu wakiwa hawana ile walile. Basi waliendelea kufanya michezo. Wakati huo Simsao, kazi ni kwake maskini. Hello. Wait a minute. Watu wanazidi kushangaa tu, michezo inaendelea huku. Hawajajuaga. Simsao kibarua nacho mpaka sasa. Jamaa anaonesha mazinga, mtu ameweka kwenye ile kibokisi na anambia kwamba haonekani. Wachina wanajiuliza nini tena hiki? Watu wanaona ni uwezo wa ajabu. Mara mtu anatokeza. Kwa kweli ulikuwa ni mchezo mzuri wa kuvutia sana. Wakati soma sikino Mungu pande wa pili, mambo ndo kama jinsi unavyoweza kushuhudia. Shule ni nyingine. Mara paru yake ikakatwa mzee. Jamaa akagundua, jamaa sio wa polepole.
akasema kumbe nyinyi wapuzi, tumewapokea kwa maana njema, kumbe nyinyi watu wabaya, na waambieni hamtatoka salama. Wakamfuata. Wakatoa upande wa pili mzee wa kazi. Michezo izidi kuendelea. Wazee wanaonesha vimbwanga. Kule kinanuka. Jamaa kwa anasikiliza muda tu. Wazee ni wataru, mamna mchezo. Anacheza na hiyo kitu ni nzito mno. Tulai! Sala ya! Huku sasa mambo ni hivi. Sasa mambo akawa amekimbilia sehemu moja. Jamaa alipofika hapa, akawapondea mwindi kwanza. Hey! Choni huku! Jamaa akasema pana, msiende huko. Mkienda mtaribu mpango wetu, turudi. Jamaa anaamua kusitisha. Sasa ndo jamaa anajiuliza, hawa watu kwa nini wamechindwa kumfuata? Akajua hapa kutokepo na kitu. Lazima kuna kitu. Jamaa na sanda mzee mkubwa bwana, si msao. Wakati upande wa pili michezo ndo imenoga hivyo. Hiyo kitu inayozungushwa hapo juu mzee ni nzito mno. Sasa wale wa komba soda wakaja, wanamkonyeza boss. Mda umefika. Oho. Hello. Mda si punde panachafuka maskini wa Mungu. Sasa gari hili hapa mzee mkubwa linaandaliwa rasmi. Watu wanajichochea ndani ya ile gari. Japani jinsi alivyokuwa na yeye anavunga na uwezo mkubwa. Wang Banzhu, kwa ni Mingbu Xuchuan. Sasa kamwambia Zhongfan Wang de chenhao. Ombango. Ganbai xiafeng. Natumaini kwamba unajaribu kuangalia shughuli yangu ipo vipi. Wang Banzhu. Jamaa akacheka anasema, mimi kama mimi. Eh. Fu lao xiangqin men. Nina nguvu kuliko jinsi unavyoweza kufikiria kwa mchezo huo. Acha nikupe heshima kidogo unaweza, lakini hauwezi kunizidi. Mimi ni hatari mno. Ukitaka kuamini. Sasa ngojeni waoneshe kitu kimoja ambacho mimi mnaweza mkafahamu kwa mimi ni mtu aina gani. Shifu, tumdoka tabla. Jusha, shi zama haibu shula ya. Wanasema kwamba wasubili waoneshe kitu ambacho anacho yeye, maskini wa Mungu. Wanaambiwa katika ile gari kuna kitu ambacho nitakiwa waweze kukiona, inabidi wasogee. Hawajajua maskini wa Mungu ndani ya gari. Kuna wale masoja ya Kijapani wameandaliwa, wana ile mitungi ya gesi ya hewa chafu. Ndio linafunguliwa hivi. Vijana wakatoka, mzee amevalia zile ngoma za kuzuia ile harufu chafu. Watu wakajua labda ni mchezo tu unaendelea. Mara gesi inaanza kutumliwa mzee carbon dioxide. Yoko ndo anawasanua. Anaambia watu ni wabaya wamevamia. Kimbieni. Sasa maskini wa Mungu amechelewa. Ile gesi chafu ikaanza kunyunyiziwa mzee. Yaani unakufa taratibu mzee. Yaani kama unasikia mtu anakufa taratibu. Ndio hii hapa mambo. Wewe. Hello. Wewe zamini mambo kama ya kinyama nyama. Hiyo ni My Father Is Hilo, ikiwa ni sehemu ya kwanza sambamba na DJ Shizo mzee mkubwa. Ni kigongo ambacho mzee mkubwa upasi kukikosa. Ni shida. Tazama watu wanavyokufa kama nzige mzee mkubwa. Ikiwa tu ni kwamba Mjapani ili eneo analitaka kulitumia kama makazi yake na kama bezi yake. Yote ya jamaa anayashuhudia katika macho yake. Yote anayatizama. Anashindwa kwenda kwa maana ile gesi ni chafu, inaweza ikamuondoa hata yeye. Kwa inabidi tu maskini wa Mungu aangalie kama hawafahamu. Halo. Cheki mambo kama hayo. I say ni kimbembe. Baba sawa kamevalia kitu ya kuzuia. Watu wanakufa kama vile maskini wa Mungu wale kuku kwenye ugonjwa wa ajabu ajabu ule. Jamaa wanazidi kunyunyuzia kama vile wanaua wadudu, kumbe hawa ni binadamu. Haya ndo hali halisi maisha ambayo iliweza kuwakuta wa China katika miaka ile ya nyuma kabisa. Kama uliwahi kufuatilia hadithi nzima, leo tunazileta movies ili kusudi kuweza kukukumbusha wewe ambayo hunapata tu simulizi. Jamii leo akaanza kuivuta, leo ni chafu sana. Sasa inabidi akimbie kwenda kunusuru familia yake, mama yake, mke wake. Na bahati nzuri kumbe alikuwa ameshajifungua katoto ka kiume. Mke wake. Anasema kika anafanana baba yake kweli. Sasa alikuwa anakuja mkunga ambaye alikuwa anashirikiana naye kuweza kumsaidia binti ajifungue. Anasema kiukweli kazi imefanyika vizuri. Binti anajaribu kutoa shukrani tu. Anasema hizi kazi umezizoea bwana. Mambo ya ukunga sisi ni mambo ya kwetu. Ona imani, jukumu lilobaki ni nyie tu kumlea mtoto jinsi inavyoweza kutakiwa. Sasa baada ya hapo yeye aliaga na anahitaji kuondoka. Maskini. Hawajajua tayari kumeshaharibika. Mama Watson anamwaga rafiki yake kipenzi baada ya kufanikisha swala zima la kumsaidia binti kujifungua.
pale kajifungua. Sasa mkunga mwenzake anaondoka, mama anafurahia kumpokea kijukuu. Sasa nakutoa mama na hawa watu wakampiga upafyumu mzee. Hello! Wewe isamini. Mama hakupumua hata ile kidogo. Habari yake inaishia pale pale. Aisee. Sasa je, mwamba atawahi kwenda kumsaidia mke wake? Ndio hivyo anatumia njia za chocho. Sijatawahi ama namna gani? Maana kisanga. Halafu mdao kashavuti ile hewa inazidi kuingia ndani kwa ndani. Nikikuingia mzee, mambo ni mazito mno. Jamaa ndo anakuja hivi. Anaambia subiri mke wako ajifungue eti. Inabidi ufurahi unakuja tu kwa kaskasi wewe. Sasa yajua kwamba kumbe kule kuna hatari. Anaambia mama. Tumeshavamiwa. Wewe acha utani wako wewe. Unatania nini? Katoto tazama kanalia kale. Ni furaha hii. Anasema jamani, ni kweli. Tumeshavamiwa. Niomba mtoto ni mbebe tuondoke hapa. Unampeleka wapi mtoto? Mbona tukuelewi? Anasema tumevamiwa na watu wote wameshakufa tayari. Hakuna aliyebaki. Tumebaki sisi wote hapa. Mnaniona hapa mimi ndo nimebaki peke yangu na nyie. Eti niombe tuondoke. Tutakufa. Wageni waliokuja sio watu wazuri. Wametuua. Maskini. Ndio wanasanda. Hawajakaa sawa. Wazee wanaletwa. Si ndio naona hao hapa wazee wa mitungi ya gesi. Gesi chafu. Mzee, hiyo ni sehemu ya kwanza. Ni ukaribishe sambamba zaidi katika episode namba 2 kujua kinachojiri. Ya hiyo ni sauti ya DJ Shizo the Principal from Tam Renado katika kigongo kipya kabisa hichi hapa ambacho kinaitwa My Father is Hilo. Baba yangu ni shujaa. Zaidi tu ni kwamba usikose kwa 0752671467 ama 0677850535. Basi sambamba zaidi mzee mkubwa na DJ Shizo katika matangazo business hapa na pale. Wela wela ni kigongo kingine tena mzee mkubwa, usikose kwa Hamis King au King Media. Basi jizolee nyundo pasipo shaka kabisa. Nikutakie tu mapumziko mema na usibonyeze remote yako. Hii hapa namba 2 inakujia hivi. Karibuni.